karibu. Fanya vizuri kufika hapa. Hapa ndo naishi. Karibu hapa ndo niko. Hapa ndo natulia. Na ni siku mingi bwana. Siku mingi sana. Nimefurahi kukuona. Nimefurahi sana. Na ndio nilipigia simu kaniambia kuna mashida shida. Umefanya vizuri kufika. Sasa kuna hii jambo imenisumbua sana. Nitakunisaidia kutatua. Haina shida. Nimefurahi. By the way nikuulize, hapa ni moja 3 sile? Hapa ni moja 3. Umenikumbusha. Kuna mtu kwetu tunaishi naye hapa. Kitambo. Anaitwa alikuwa anaitwa nani? Tulikuwa na shule anaitwa Jemo. Jemo wa soup. Unajua soup tulimwanzisha shule. Ule kijana alikuwa anapenda ndiko. Yaani ile kuriwind kwa shule. Tunapatiwa chakula hivi. Kidogo acha malisa ugali amerudia soup. Tunapatiwa chakula mpaka tukamwanzisha ja soup. Ndivana anaitwa ja soup. Hiyo ni mzuri. Sasa hiyo ni mzuri. Sasa kitu nifanye nikakuita hapa. Nitakunisaidia jambo fulani. Okay, kidogo kidogo tu. Kidogo tu. Acha nimpigie simu. Ja soup. Scaring back to yake. Unajua ni gani? Ati nasa. Nasa. Nashindwa nasa na tulisa baki. Uje mwa supu ni mjenga tu kama vile alikuwa sule. Hello. Jemo. Jazu. Siku mingi. Usi unaisi moja 3. Sawa ni kwa moja 3. Mmoja. Karibu na hospitali. Afike tu karibu na Baptist hapa. Hiyo hospitali. Unajua mmoja 3 hapo kwa hospitali. Hospitali ya kitambo. Mmoja 3 hospital. Ilihamishwa siku hizi ni chemist. Bas hapo tu karibu na hiyo chemist. Kuja ingia tu kwa plot utanipata hapo. Gate ya blue imewekwa badala ya kupakwa rangi wameweka tiles. Yeah. Ingia unanipata pad floor door number 3. Jemu wa soup kwani watu waendelee? Watu hizi miaka zote. Bado jamu mmoja 3. Kweli huyu ndafikia kumwingia siku mingi. Yeye anakuja. Kuja anakuja. Bwana sasa mimi nikaa nimefika. Si nilikwambia yuko hapo. Bwana nikaa nimefika bwana. Yesu. Unaishi huku? Naishi huku wapi? Si wewe ulikuwa unaishi huku nilikuacha huku. Kwanza hata umefanya vizuri bwana. Nimekukawia bwana tangu tutoke shule bwana. It has been long. Ikwaje? Nimejemasa. Yaani bado unaishi tu mmoja 3? Mimi bado niko tu hapa. 20 years. Nilipanga projects mingi zikabaki. Hiyo ni mzuri bwana. Hiyo ni mzuri. Okay, una naishi hapa. Huyu? Naishi hapa. Sasa umekuja hang out kidogo? Nilikuwa nimekuja kumuona. Okay. Hata sijaja hapo nafasi tengeneze na yeye. Ngoja, hata kuna simu nyingine. Nilikuwa nimekutafuta mara nyingi zaidi. Unajua simu zangu kidogo tu. Nimekumbuka kuna msana mwingine tulikuwa tunafanya naye kisa. Ule aitwa Chogo. Umjui? Aitwa Chogo. Acha nimpigie. Huyu msana alikuwa anadungwa na shindano pale episode. Nilikuwa supervisor. Nilikuwa najaribu kuweka hivi jeans. Ana sawa na sona kidogo. Ana nimpigie simu. You mean tuko na party leo? Hello. Abara jaseka. Yaani bado mzana bado ameokoka. Ameweka ile nini? Ati na. Mimi ya nusimuani. Hello. Chogo. Kumbe bado kuna namba yangu. Nice. Nakumbuka tukifanya EPZ. Ni mimi nilikuwa supervisor. Ya Onjiri. Lakini bado kwa EPZ. Ujawahi wacha kutembea kutoka Kariobangi mpaka mmoja 3? Ai. Sawa, nimekuja kutembelea rafiki yangu mwingine hapo mmoja 3. Na ningependa kukuona. Kuja. hapo unajua ile hospitali ya kitambo mmoja 3 hospital. Excuse ni chemist. Kuja tu hapo kuna gate. Hiyo plot badala kupaka rangi wameweka tiles. Ingia tu kwa hiyo plot. Kuja third floor. Yeah? Sasa ukifika third floor, do number 3. Haya sasa acho. Okay. Bwana sasa venye nilikuwa nakuelezea, mimi nimefurahi. Acha nikupigie story ya ucho. Kuna siku
nimewekwa kwa steam. Unaona pale kwa steam press. Unajua nimemtoa ujuri, alikuwa na shida kidogo dogo na sindano nikampeleka kwa steam press. Atafika karibu. Amefika. Ai chogo chogo. Kwanza. Niko mzuri. Long time. Karibu karibu keti hapa, keti hapa. Songa kaa pale bwana. Kaa hapo juu. Sasa bwana nilikuja tutengeneze kitu. Eh. Eh, haina shida, huni chogo. Chogo mwambie vile tu. Bado na inaweza moja 3. Na ipisend au ni sipisend? Iko sawa. Kimepotea ulienda tu hivyo. Ule mchinese alikuwa ndo nani? Unakanyaga kiti. Ukala ya mwanangu. Ha? Mwanangu. Sasa ngoja. Unja mwako unja mwako analipanga aje kwa nyumba yake hata kidogo tu. Kidogo tu. Kidogo tu. Ule mchinese. Unataka naitwa nani? Womyu. Huyu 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 alikuwa anafanya nini? Siku mfungu. Huyo huyo alikuwa na siku ya payday alikuwa analipalipa watu. Hadi siku hizi alitokanga. Eh? Mm. Nilijua vile alikuwa anapenda kulala na wasichana pale. Yeah, yeah, alikuwa na. Acha umenikumbusha. Sasa. Ngoja. Na huyo jamaa wako kuna screen poa. Ni mzuri. Ngoja ngoja kidogo. Nimekumbuka. Hapa ni moja pili ndio? Ni moja pili. Nimekumbuka. Kuna msichana mwingine tulikuwa na hiyo siku tunafanya wapi tulikuwa tunaweza nilikuwa mimi ni manager pale kwa Taskis. Yeye ulikuwa unaendesha nini? Unawakumbusha tu na pia yeye ni hapo moja pili. Yeah. Hapo hapo tu. Eh, huyu msichana alikuwa ni kama usono kuodo ile tee. Ndio kuna msika ng'ombe atakapoleta. Unajua mpaka ng'ombe imesauliwa bado inatolewa nini? Ngozi na bado tu yeah. Imagine baka naona taski simesaa mboka bada amekuambia kwa kazi ya na ukianga kazi kila asubuhi. Aki wajika ndio wali wawo. Acha ni mpigia simu anaitwa Karo. Ai, Karo. Onjiri. Yeah. Bado uko moja 3. E pia mini uko moja 3 nimekuja kutembea. Ati leo kuna bamba. Unangoja unauliza ati taski sio alisafungua tena. Walienda bwana. Ya yani maji bado anangoja taski sifunguliwe tena. Ya wajenga ndio wao. Ni arudi sasa. Karo yakoja kuja niko mali hapa karibu na unajua moja pili hospital ya kitambo. Sikuzi mimi ni chemist. Kuja hapo kuna gorofa nyingine badala ya kupakwa rangi. Wameweka badala kupaka rangi wameweka tiles. Kuja hapo third floor door number 3. Utakipata hapo. Yeah. Sasa bwana. Yeye ni mzuri. Yeye anakuja rafiki yako. Okay. So uko unasema? Kuna kitu imenisumbua sana. Nilikuwa nataka niongee na wewe. Nimekumbuka story nyingine. Huyo Karo I think amefika. Karo. Karibu Karo. Mwambie asimame Karo. Mwambie asimame. Karo amefika. Ni mzuri sana Karo. Sio ni gani ama ni taski sinaja niko ni. Ni simame si akae. Sio umesahau. Yawa, hebu kuja yawa. Mwendo mwenye nyumba kaa kwa stuu. Mwambie si kitu. Unajua kunikudili na wageni aje. Wageni wapi sio? Yawa. Ni karibu na naiko na. Karibu. Karo. Nakumbuka taskis walifunga. Taskis walifunga. Walifunga. Si najua na si nilikuacha huko. Na Onjiri. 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 Hakuna hata kitu tunaweza anza nayo hata. Haina shida. Wewe kaa chini mwanangu siku. Mimi ndio mwalimu. Sawa. Sasa si mimi ndio nilikuwa na uliyeniita kwa kwanza. Sikae chini bwana. Bwana nilikuwa na kitu kidogo nilikuwa najua tunaanza ukinisaidia kusuluhisha maneno fulani hapa. Nice. Okay. Jama, okay, niambie. Habari ya masiku lakini. Haya nimekuwa poa kabisa manzejo. Elio nani inanipeleka poa Ovich. Nimeorganize. Unajua maklasi ni group watu wameendelea. Wewe umebaki hapo moja 3 peke yako. Hapana. Nimebaki tu hapa nikiendelesha mavitu. Wow, wewe. Mzuri sana. Ulikuja hapa saa ngapi? Nimekuja tu sahi sahi tu hata na nikawakumbuka nini watu. Mapema sasa unaona ni surprise. Huyu
Utu likuwa na yeye, if he said, utu likuwa na yeye shule. Hey, msuri sana. Bwana, si unaona tukuna wageni wengi. Uongeze vikombe zote mingi. Omera, mwana. Yani, tuko wa, watu wanne. Na unaleta leta chaya aji wa vikombe wa vivi. Vikombe ziku. Lakini ni vini. Jumine leta mtu mmoja. So kama wageni ni wengi, ni wageni wako. Si wangu. Sasa, watafutie vikombe. Nama sinangane hivyo, ni kuna shughuli za kufanya kwa nyumba angu. Kina mtatoke. Bwana, ile kutafuta sungeta watu watoke kwa nyumba angu. Ile kutafuta wewe, watu watoke. Ni kuna shughuli za kufanya mtoke inje. Mimi si kusoma na wewe, si kusoma na wewe. Wacha nikunywe chai unitoke. Mwanyo shughuli mlisoma, bwana, nikikuitu na kuja pete yako. Toka na watu wako kwa nyumba angu. Toka kwa watu wako nyumba angu. Toka na watu wako. Nilikuita si watu, neta watu wanaambia neta kukomba kumicha yangu. Nilikuwa yao ama yako. Banda sikatiwa kukazi ya Banarubi, tukeni ije. Wewe ni rafiki yangu, mimi sitaki kukukosea sema, lakini nikikuitu kuju nisaidie kusuluhisha jambo, alafu unaanza kupigia watu wenyu simu mnakuja hapo mnanijazia nyumba na kelele. Yule unanisaidiaje? Ni vile tu ujui Bernard. Wewe kuna unataka kuita? Anaishi hapo moja 3. Alikuja huku juzi na Bernard sijui Bernard sikusoma na yeye simjui na mstaki. Tulifanya na EGF. Aya, endo fanya na EGF. Endo fanya na EGF. Hata kitu ulifoni sadia acha tu. Enda kwa Bernard. Enda kwa Bernard, enda kwa Bernard. Toka kwa nyumba yangu, enda kwa Bernard. Ndiko na watu wengi na 94 milioni. Sawa, enda muibe na 94 milioni. Mwache hii nyumba yangu na hii chai yangu mekunywa. Enda muna Bernard muibe na 94 milioni. Ni kutuana tu. Enda mjuane mimi si wajui. Baki na nyumba yako basi. Nimebaki nayo. Enda baki na nyumba ya Bernard. Na shida zako. Enda kwa Bernard na tumlisoma nao. Ah, utakuwa atakusaidia. Enda bwana, enda sitaki zaidi yako na watu wako. Ah.